Mpya. Asanti yangu ni kushukuru rais wetu wa Kenya. Yangu ni kusema Embu County, Governor, MCS na MPs wote tuko kitu kimoja. Asanti kwa kukuja kutufungulia hapa. Agenda yetu ya Embu ni mambo ya makandamia, ni mambo ya kahawa, ni mambo ya manjani, ni mambo ya maziwa. Na rais wetu, maziwa yetu, watu wakiuza inakaa miezi mingi kama haijanunuliwa. Hiyo ingine, tunataka bei yetu ya maziwa iwe karibu shilingi 50. Na kama umetufungulia njia, tunakuomba kutoka sasa ekonomi yetu ya Embu ni ya agriculture. Tunaomba barabara kwa sababu miaka inakuja, tunataka Embu ya sete. Kwa hiyo tunakuomba kutoka makutano, kukunja Embu, kwenda Meru, kwenda wapi, iwe barabara ambaye kwa sababu tunataka itengenezwe. Kavamo nikitue kawatia, asante, mbarikiwa asante. Thank you.